Tingiri risale. Tingiri risale. Tingiri wam na jau. Na sle jau. Delphine! Pes! Kong, kanabara kong! Sami, chérie! Pwede na favor, mashkura. Mashkurina! Bila ko ito lang mara dito. Madam, lihukarang umeso. Lazimani Yasmina atwalishiwa. Zazidintri? Chip! Yo amri ya chef. Na wawe jesh. Pa question. Execution. Kawastambu chef. Tarmwez amri zaho. Yule na kwa itashia. Umana asomi. Na ikade le kol au de dagoni. No, na wame sifikiri. Amba bahe wa Yasmina. Meso atoja dagonwana. Vavu. Lazimani. Bihefete na Yasmina ke mrahafu. Hehehe. Sabu yisi mbano so chifanyambo mtu mwemwa. Mtuwe si tolaka nda plise. Mtuwe nda plise. Mtuwe nda plise. Mtuwe nda plise. Mtuwe nda plise. Lishabibu kungu sami ni batina di forsa a ramplise. Lizina tu de la baki. Me zini mtaro. Ayu mtu mwangu so mahani. D'accord. 3 fois 1. 3. Et égal à Mtsumba. Va voir où fête au mouzoan qui lui a. Lui est fait quoi, Léo? Où se dit par Mtsumba? Ya Allah, tu me wangu, va voir la zman me sorpi fête, na Yasmina a indé l'école. Très bien! Va voir ma hamba yaja. Tchere. Non. Madame. Hey, afambi lwantina tota poru sikwa na shivingu. Kwan linda biwanjili ya tion. No. Kaito kiri. Wala kaito kiri ntungu ya ntingiri anambie telefoni. Basi ya sumambia dede nina ukupe telefoni. Dozo zile zirongo lwao. Madame, ujuamba unumfumu wa vili. Nyombe ya ntingiri kamvele ya Yasmina alikoli. Amba kwelu, papa Yasmina, mtanganyi ya ntingiri msundulu miomwana. Zanyu na mungu. Madame, mesu kamungu wa venzi otoki antongo. Sena otoki antongo. Unataza ufanya, bama dimla zaguri. Maana ya toko zifanya dehaho koni vani. Na nsingiri, au shindri, amrengo mwana la nayo. Basi mtamdu hoho, dondo rendani. Devo katunanda hubalia na wawo. Hoho, kweli udehahe. Be Yasmina, shilede shangu. Kashindu nbaliza na shangu wami. Utorendrani. Nahika, siparamba Yasmina kasisoma. Nisiviga na moja dagunvani. Tena, ujuamba Yasmina, debia hungia dagunhangu mesu. Kwa mvinga, kusivangia. Ato nujua, ato njamba hatu kono.
Papa, le chef Zazir a dit ça. Nous sommes en train de se faire un peu. Le chef a dit ça. Ah, sauve le chef. Papa, je suis en train de se faire un peu Yasmina. Je suis en train de se faire un peu. Hé, Albasi. Je continue à dire. Si toujours ananisa mahaba ya mwana ni mvenza uza hefete amba si jova yo mruma basi mach nombe mhinon haho ha mahaba ya mwana unono he ewa barwa ko dzama basi tuhon ewa sikia na babo tuhielewa fete be mwana wangu tulia mwambie nsuvulishe itongwele tifanya haumhada hada Yasmina, mana bahe asi javani meso. Favuna kom tambi tambi, ile bahe jajama bien chongo. Ok, c'est là papa. Mana bahe a jahabili, amana eka japaran tongo kaza mjivia. Asi ndingo mana hamregeze, vavo wami na wawe derangamia. Ukia fete ali mahako jahabili, van awa jahabili, wala kazi o jahabili. Ok, c'est là. Vavu, ata umwana wangu, ni lazima ni harima nani rakiwa nikamua kabilivani. Mwandise humrenga Yasmina fete, hausuri. Ata ilu mba lidago de lini na uwantu de wani. Ok, tikia. Vavu, mwana wangu, ndisa usia kame, ushenye shenye ule de mwana nyaho, Yasmina ule. Vavu, ndazunge vahano ukensi u, tuene zifikira njito shituan haho. Mwenzi Yasmina, haya. Okay. Marhaba. Salama na amani, rangulu wakati munu. Harima ndagu na mtingiri. Dada. Yasmina. Oh, mon Dieu.
Anas. Vous nous cafetez. Et vos princesses, oui. Bonne nuit, ma chérie. Bonne nuit. Comme, oh voilà comme, et comme ça, il crame.